Ndugu wasikilizaji, mimi naitwa Askofu Professor Victor Thaddeus Chisanga, askofu mkuu wa kanisa la World United Alliance Church Tanzania. Leo hii tarehe 20 mwezi wa 11 2025, kuna machache ambayo nataka kuongea na kanisa. Kwanza ningependa tu nikumbushe kwamba kanisa lilianza tarehe 30 mwezi wa 5 mwaka 2017, ndipo kanisa hili World United Alliance Church lilipoanza. Tukaomba usajili wa kanisa hili tukaomba usajili mwaka 2019, ndipo tulipoomba usajili, lakini hatukupata usajili mpaka ilipofika tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka 2024, mwaka jana. Kwa jumla ilichukua miaka 5, miezi 7 na siku 8 kupata usajili. Kipindi hiki cha miaka 5 na miezi 7 na siku zake 8 hizo, wenzetu wengi tulioanza nao kanisa walikata tamaa kana kwamba hatutapata usajili. Kwa hiyo wakaondoka kwa amani kabisa, wakajiunga na mashirika mengine ya kidini kumtumikia Mungu. Kwa kifupi naweza nikasema kwamba sisi tunatakia utumishi mwema huko waliko. Kwa hiyo leo hii tarehe 20 mwezi wa 11 2025 tunaadhimisha miaka 8 na miezi 6 tangu kanisa lianze 2019, na mwaka moja tangu kanisa lisajiliwe mwaka jana mwezi wa 11 tarehe 2024. Sasa hapa ningependa nieleze tulioyafanya tangu tusajiliwe, mwaka mmoja kamili ambao umepita sasa. Tulioyafanya, la kwanza tulifanya ni kusajili watumishi wapya katika nafasi zilizoachwa wazi na waliohamia madhehebu mengine, kujaza mapengo katika ngazi za taifa, za state, za mikoa hadi za wilaya. Kwa upande wa kanisa, kwa upande wa taifa, askofu mkuu ameendelea kuwepo, ndio mimi. Kwa upande wa states au kanda, tuna kanda 10, kila kanda ina mikoa 3. Kwa hiyo kuna maaskofu wa kanda kadhaa ambao waliona ni vema wakajiunga na madhehebu mengine, kama vile wamekata tamaa kupata usajili wa kanisa hili, na vile maaskofu wa mikoa na wa wilaya kadhalika. Sasa ningependa tu nieleze kwamba mpangilio wa kanisa hili la World United Alliance Church, yani organization structure, ningependa nieleze kidogo hapa. Huu mpangilio una ngazi 4. Naomba nisitize vizuri, nizieleze. Ngazi ya kwanza ni ngazi ya kamati kuu ambayo ina wajumbe 7, chini ya wenyekiti wa askofu mkuu. Alafu ngazi ya pili ni kamati ya state bishops 10. Nayo hii kamati inapokaa, mwenyekiti wao ni yule askofu mkuu. Alafu hii mikoa, hizi states 10, kila state ina mikoa 3, na kwa hiyo tuna maaskofu wa mikoa 30. Kwa hapa mkoa wa Dar es Salaam
umegawanywa katika mikoa miwili. Kanisa limeamua kugawanya mkoa wa Dar es Salaam kuwa na mikoa miwili ya kanisa. Kuna mkoa wa Dar es Salaam kaskazini ambao ni wilaya Ilala, Ubungo na Kinondoni, na mkoa wa Dar es Salaam kusini ambao ni Temeke na Kigamboni. Hivyo state ya Zanzibar nayo imegawanywa katika mikoa ya kanisa mitatu. Mkoa wa kwanza ni kisiwa cha Pemba, ni mkoa wa kanisa moja. Alafu upande wa kisiwa cha Zanzibar tumekigawa mikoa miwili. Kisiwa cha Zanzibar kuna mkoa wa mjini au tuite mji mkongwe na suburbs zake, alafu na mkoa wa Zanzibar ambao unaweza kusema kwamba ni kama rural area au kama Zanzibar vijijini, ngaje sio Zanzibar vijijini such, kwa sababu kuna miji huko na huko mpaka miji ya mikoa mingine huko. Lakini sisi tumegawanya hivyo kwamba kuna mji mkongwe na vitongoji vyake kama mkoa mmoja, na sehemu yote iliyosalia Zanzibar kama mkoa wa tatu kwa ujumla katika mikoa ya Zanzibar. Tunakuja ngazi ya reverends, yani maaskofu wa wilaya. Kwa wastani kila mkoa una wilaya 5. Kwa hiyo katika mikoa 30 sio tu kwamba tuna wilaya 150, hapana. Kuna wilaya 160 Tanzania bara. Alafu na vivyo kuna wilaya zile za Zanzibar. Tukichukua wastani kama kule Zanzibar na tukapata wilaya 10. Hapa naomba statistically pamesumbua kidogo. Na azimu kwamba Zanzibar kuna wilaya kama 10 na bara wilaya 160. Ndio tunahakika na tumezifanyia kazi vizuri sana katika kujaza mapengo ya watumishi. Zanzibar hatujajikita sana bado, nadhani itakuwa ni awamu ya mwaka huu 2026 kujaribu kuweka vizuri Zanzibar kule. Shughuli ya pili ambayo tumeifanya ni kuandaa katiba ya bodi ya wadhamini wa kanisa la World United Alliance Church na kusajili kanisa hili na RITA, Registration Insolvency and Trusteeship Agency. RITA, Registration Insolvency and Trusteeship Agency, na tulisajiliwa tarehe 17 mwezi wa 10 2025, ingawaje cheti kilichelewa kidogo kutolewa mpaka tarehe 6 mwezi wa kwanza 2026. Tunamshukuru Mungu sana katika hilo, kwa sababu katika masuala ya kusajili baada ya kusajili kanisa kwa Wizara ya Mambo ya Ndani tarehe 20 mwezi wa 11 2024 na 25 tukasajili bodi ya wadhamini wa kanisa. Tumeona kwamba ni hatua kubwa. Sasa usajili wote haya mambo mawili unatusaidia sana kwamba sasa tunaweza tukaendea wafadhili watusaidie katika kujenga kanisa. Sisi wenyewe hatuna uwezo timamu au kamili wa kuweza kujenga kanisa kama ambavyo mpangilio wa ujenzi wa kanisa unastahili kuwa. Na yamkini kwamba makanisa yote yanajengwa na wafadhili, hata makanisa makubwa Lutheran, Anglican, Roman Catholic, Tanzania Assemblies of God na mengineyo. Wafadhili ndio ambao wamefanya kazi kubwa sana kwa ajili ya kujenga, na sisi wenyewe tunatarajia hivyo. Kwa ndio maana tumejipanga vizuri, tumeweka usajili safi
Kwa hiyo hapa upande wa usajili tumejiweka vizuri sana. Mkakati wa tatu tulionao, au tufanye shughuli ya tatu ambayo tumeiandaa katika mwaka moja huu, ni orientation course elekezi kwa ajili ya viongozi wa kanisa, ambao hii course nayo tumegawanya katika makundi ya ngazi ya taifa itakuwa na course, ngazi ya states, viongozi wa states itakuwa na course, ngazi ya mikoa, maaskofu wa mikoa kutakuwa na course yao, na ngazi ya wilaya reverends, district reverends, maaskofu wa wilaya watakuwa na course yao. Na baada ya kupata usajili wa RITA, sasa tunafanya mkakati wa kupata wafadhili kwa program hii ya orientation courses hizi. Shughuli ya 4 ambayo tumeifanya katika mwaka huu mmoja ni kuandaa miradi kwa ajili ya ufadhili, project notice for funding, miradi kwa ajili ya ufadhili. Kuna miradi ya kijamii, hasa ujenzi wa makanisa na chuo cha Biblia. Tumeshaandika hii project notice for funding vizuri sana, hii miradi miwili. Na vile vile kuna miradi ya kiuchumi, hasa kilimo na ufugaji, ili kuboresha uchumi wa watumishi, ndani ya mabano wachungaji na maaskofu, pale itakapobidi au itakapowezekana, na washirika pia nao wanaweza kufaidi kwenye mpango huu. Mradi huu ni kwamba katika swala zima la kilimo na ufugaji, tunategemea kwamba miradi hii itawekwa katika ngazi 4. Kutakuwa miradi katika ngazi ya taifa, kanisa taifa, miradi katika ngazi ya states, miradi katika ngazi ya mikoa, na miradi katika ngazi ya wilaya. Kwa hiyo kutakuwa na development projects, miradi ya maendeleo kiuchumi na hata miradi ya maendeleo kijamii katika kila ngazi, na atakayesimamia miradi au atakaosimamia miradi ya maendeleo katika ngazi ya wilaya ni maaskofu wa wilaya, tunaita district reverends, na atakaosimamia miradi katika ngazi ya mkoa ni regional bishops, maaskofu wa mikoa. Watakaosimamia miradi katika ngazi ya states ni state bishops, na hatimaye watakaosimamia miradi katika ngazi ya taifa ni askofu mkuu na kamati kuu. Kwa ujumla tunasema kutakuwa na vikao ambavyo tutakuwa tunachanganyikana katika kuhakikisha kwamba tunafanya maamuzi ya pamoja katika ngazi zote hizi. Haina maana kwamba maaskofu wa wilaya wataachiwa tu wasimamie wenyewe, hapana. Watasaidiwa na maaskofu wa mikoa na maaskofu wa states pamoja na askofu mkuu, naye atakuwa sambamba mpaka ngazi za wilaya kuhakikisha kwamba kazi, miradi inatekelezwa vizuri. Shughuli ya 5 ambayo tumeifanya katika mwaka huu mmoja ni kuandaa vitabu vyenye maelekezo juu ya imani ya kanisa, na hii ndio central point, a very very important issue, na naweza kusema is the main purpose of God.